sababu tunaenda kuanza masomo yetu ya siku ya leo, na tunawakaribisha kwa upendo wa Kristo ili tuandamane pamoja tunaposikia neno lake Mungu kupitia kwa kitabu ama waraka wa Waebrania. Wakati uliopita tuliweza kumaliza sura ya 5 ambapo tuliona tukipewa mfano wa watoto na watu ambao wamekomaa kuhusiana na neno la Mungu ama neno la haki. Na tukaona mambo matatu kuhusiana na neno la Mungu. Jambo la kwanza tukaona ni kuelewa kwa haraka na kuendelea katika kufahamu neno lake Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tukaona ni kufanyisha kazi ama kuwa na uzoevu kuhusiana na neno la Mungu ambalo tumesikia na kulielewa. Na jambo la tatu tukaona ni ya kwamba kupitia kuelewa na kufanyisha kazi neno lake Mungu, tunakuwa na njia ya kutambua, njia ya kiroho, kuangalia mambo kwa njia ya kiroho, na tunaweza kutofautisha kati ya mambo yaliyo haki na mambo yasiyo haki machoni mwa Mungu. Katika hizo hoja tatu, yani kuelewa neno la Mungu, kulifanyisha kazi neno la Mungu, na kuwa na uwezo wa kutambua kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kati ya mema na maovu, kati ya yaliyo haki na yasiyo haki. Hiyo ndiyo inaonyesha kama mtu ni mtoto kiroho ama ni mtu ambaye amekomaa kiroho. Yule ambaye ameelewa neno la Mungu, amelifanyisha kazi na ameweza kutofautisha kwa njia ya kiungu kati ya mambo yaliyo haki na yasiyo haki, huyo anafananishwa na mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye anaweza kula chakula kigumu. Na upande huu mwingine, mtu asiyeelewa, siyefahamu neno la Mungu, ama mtu ambaye anafahamu na kuelewa neno la Mungu lakini halifanyishi kazi, ama mtu ambaye anaelewa neno la Mungu, analifanyisha kazi, lakini ukimwangalia katika maisha na mienendo yake, unaona yeye hakuna tofauti ya mambo yaliyo haki na yasiyo haki machoni mwa Mungu. Huyo mtu anahesabiwa ama anafananishwa na mtoto katika mambo ya kiungu. Hapo ndio tuliweza kumalizia sura ya 5. Na sasa, kama ilivyo kawaida yetu, mahali hapa tunajifunza neno la Mungu, neno kwa neno, mstari kwa mstari,
tukifuatisha mpaka sura inaisha, na hiyo sura ikiisha tunaingia katika ile inayofuatia. Vivyo hivyo neno baada ya neno, mstari baada ya mstari, mpaka tumalize sura. Tutaingia sasa katika sura ya 6. Tusome kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Tusikie neno la Mungu linasema aje. Hebrews chapter 6 verses 1 and 2. Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu nasema hivi: kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya ubatizo na ya kuwekea mikono na kufufuliwa kwa wafu na hukumu ya milele. Sijui kama tumeelewa. Unaona hii sura inaanza kwa sababu hiyo, kumaanisha mwandishi anaongea kuhusu kwa sababu ya mambo ambayo yako katika sura ya 5. Haya ambayo tunaongea kuhusu utoto kuhusiana na neno la haki, na ukomavu kulingana na neno la haki. Na ukirudi hapo nyuma kidogo, utaona mwandishi akisema ya kwamba hawa Wahebrania walifaa kuwa wamekuwa waalimu, lakini sababu ya kutoelewa na kufahamu neno la Mungu kwa haraka, wale ambao wanafaa kuwa waalimu wanafaa tena wafunzwe tena mambo ya mwanzo kuhusiana na mafundisho yake Kristo. Unaona tofauti? Sasa ndiye anakuja sura ya 6 ikianza, anasema kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kuna haja ya mtu ambaye anafunzwa neno la Mungu, mtu ambaye anafunzwa mafunzo ya Kikristo. Kuna haja aelewe, afahamu na aanze kueleza wengine. Kuna mambo mawili hapa. Hivyo ndivyo inafaa mwanafunzi wa neno la Mungu, mwanafunzi wa mafunzo ya Kikristo, anafaa kifunzo akifika mahali awe naye pia anaweza elezea wengine mambo kuhusu Yesu Kristo. Licha ya kuwa hivyo ndivyo inavyotakikana, hali iliyokuwa halisi katika hawa waumini wa Kiebrania ni ya kwamba wengi wao ama wengine wao walikuwa kinyume na matarajio, ya kwamba walikosa kuelewa na kufahamu neno la Mungu kwa haraka, na badala ya kuwa waalimu, badala wawe wanaelezea watu wengine kuhusu mafunzo yake Kristo, wanahitaji kufunzwa tena.
Sasa ndio msingi wa mwanzo wa hii sura ya 6. Ni kama mwandishi anahimiza wale ambao tayari walikuwa wameshaelewa na kufahamu neno la Mungu. Nenda nawaambia, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kikristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo za uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu na kwa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Unaona? Sasa katika hiyo mistari miwili mwandishi anatuonyesha mambo 6 ambayo, kwanza, Biblia ya Kizungu inaongea vizuri sana. Inasema hivi: therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ. Yani mambo ya msingi, mambo ya mwanzo ya mafunzo yake Kristo. Naye hayo mambo ndio yameorodheshwa hapo. Ni mambo 6. Yani yale mambo ambaye ni mafunzo ya kwanza, ni mafunzo ya muhimu, ni mafunzo ya msingi kuhusu Yesu Kristo. Na usipokuwa na haya mambo, kama haujafunzwa kuhusu haya mambo, ujue ya kwamba msingi wako katika Kristo unayumbayumba, hauko imara. Utakaa kama ule mfano ambao Yesu Kristo alipeana kuhusiana na yule mpanzi wa mbegu, ambayo kuna mbegu zingine ambazo zilianguka katika mawe, naye mizizi yake haikuingia ndani. Kwa hivyo jua lilipowaka, hiyo mimea ikakauka. Kwa hivyo wewe ambaye unajiita ni Mkristo, na haya mambo 6 haujafunzwa na kuyaelewa, wewe ni mtoto wa kiroho. Na ameorodheshwa vizuri sana. Sababu anasema tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Na hapa ningetaka tuelewe, sababu haya mambo 6 ya msingi, ama mafunzo ya msingi ya mafunzo ya Kristo, yameorodheshwa hapa yakifuatana. Katika mstari wa kwanza, jambo la kwanza, ama wacha turudie mstari wa kwanza ndio tufikie hapo tuweze kuelewa. Kwa sababu hivyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke, sikia sasa kuanzia hapa, tusiweke msingi tena sasa kuanzia hapo ndio tunajua ni mambo gani yaliyo nguzo ama msingi wa mafundisho ya Kikristo. Jambo la kwanza tunaona kutubu kutokana kwa kazi
zisizo hai. Hilo ni jambo moja. Msingi, jambo moja katika msingi wa mafunzo ya Kikristo. Jambo la pili, imani kwa Mungu. Tukiingia katika mstari wa pili, tunaona jambo la tatu la msingi wa mafundisho ya Kristo. Jambo la tatu ni mafundisho ya mabatizo. Jambo la nne ni kuwekea mikono. Jambo la tano, kufufuliwa kwa wafu. Na jambo la sita ni hukumu ya milele. Tunaweza sema ya kwamba hayo mambo sita ndiyo uti wa mgongo wa mwili wa Kristo. Ndio uti wa mgongo wa kanisa lake Mungu. Ndio msingi wa mafunzo ya Kikristo. Sasa wakati mwandishi anasema ya kwamba tusiweke msingi tena wa hayo mambo sita, chunga hapa ndugu na dada katika Kristo, na wewe mhudumu katika ufalme wa Mungu. Kuna kitu kinaitwa muktadha ama context, ukweli ambao unazunguka sehemu ya maandiko. Unajua sasa watu wengine wanaweza chukua hapa waseme ya kwamba hata Biblia imesema tusiendelee tena kufunza watu kuhusu kutubu kutokana na kwa kazi zisizo hai. Tusifunze watu kuhusiana na imani kwa Mungu. Tusifunze watu kuhusiana na mabatizo. Tusifunze watu kuhusiana na kuwekelea mikono. Atina tusifunze watu kuhusiana na kufufuka kwa wafu. Na tusifunze watu pia kuhusu hukumu ya milele. Hapana. Kumbuka katika sura ya 5 mwandishi amesema hawa watu ambao wanaandikia, licha ya kufunzwa haya mambo kwa muda mrefu, wanachukua muda kuyaelewa. Watu ambao wanafaa wawe wamekuwa walimu wanahitaji tena kufunzwa mambo ya msingi haya. Mwandishi hapa anaonesha nia ya kwamba hawa watu ambao wamefunzwa, sababu sio ati hawakuwa wanajua, walikuwa wamefunzwa, lakini wanakuwa wapole, wanakuwa slow to understand the word of God. Sasa ndiyo mwandishi anasema ya kwamba sababu nyinyi mmeshafunzwa kwa muda mrefu, hatuna haja, hatutakikani tena kuanza kuwafunza tena yale mambo ambayo mmeshinda mkifunzwa. Hapo tuelewe. Sababu hata ukisoma katika sehemu ya kwanza ya mstari wa kwanza inasema ya kwamba tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, sikia, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Kwa hivyo mwandishi anasema hapa, hatuna haja ya kushinda tukirudia jambo moja tunalowafunza. Tunatakana sasa tuingie katika kuwa watimilifu. Na Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba perfection. Yaani tuwe tumekamilika, tumeelewa vilivyo, hakuna makosa ama mambo ambaye tunapungukiwa naye kuhusiana na haya mafunzo.
Na nilisema ni mambo matatu: kuhusiana na kuelewa neno la Mungu, kuhusiana na kulifanyisha kazi, na kuhusiana na kuelewa na kufahamu na kutofautisha kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu kati ya mema na maovu, kati ya yaliyo haki na yasiyo haki. Hivyo ndivyo alikuwa anamaanisha, ya kwamba kwa watu ambao wamefunzwa kwa muda mrefu hawafai tena kuwekewa msingi ambao wamewekewa tayari, lakini kwa wale ambao hawajafunzwa wanastahili kufunzwa. Sasa tunaingia hapa kwa swali kubwa ambalo najua kwamba wengi, zaidi ya 50%, hata pengine zaidi ya 70% ya wale ambao wamekaa katika makanisa, katika madhehebu, katika shirika, mahali popote panapoitanishwa na Kristo, hata pengine haya mambo 6 wanayasikia mara ya kwanza leo. Hawajuangi kuna mambo ambao ni msingi wa mafunzo ya Yesu Kristo, na tumeelezewa vizuri sana. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi kuhusiana na mafunzo yake Kristo ni kutubu kutoka kwa kazi zisizo hai ama kazi ambazo zimekufa. Kutubu. Na ningetaka tuelewe ya kwamba wakati Biblia inasema ya kwamba hayo ndiyo mambo ya kwanza ama msingi wa mafunzo ya Kristo, yakiwa 6, lazima uwe umefunzwa yote 6 na umeyaelewa, umeyafanyisha kazi na umekamilika katika haya mambo, ama unaendelea ukikamilika wakati baada ya wakati, yaani unaenda ukisonga mbele kuhusiana na haya mambo yote 6. Jambo la kwanza tumeona, na ambalo lazima uwe umefunzwa, na kama hujafunzwa shukuru Mungu, sababu una nafasi ya kufunzwa haya mambo ya msingi kuhusiana na mafunzo yake Kristo. Jambo la kwanza tumeona ni kutubu kutokana kwa kazi zisizo hai, kazi ambazo zimekufa. Repentance from dead works. Ukiangalia hili neno kutubu, ya kutubu ni tofauti na kuungama. Repentance is not the same as confession. Sababu confession ni kukubali ya kwamba umefanya makosa ama dhambi. Na ujue kuna watu wengi sana wanaungama, wana confess dhambi na makosa yao. Kuna watu ambao wanaungama ama wana confess dhambi zao na bado wanaendelea na kutenda dhambi, sababu inakuwa ni kama mtindo. Mimi hata nikifanya venye ninafanya, mradi tu nitaenda na nitubu. Confession
ni kukubali ya kwamba umekosea ama umetenda dhambi. Lakini kutubu ni zaidi ya hiyo. Sababu kama vile ambavyo Biblia imesema ya kwamba ni kutubu kutokana na kazi zisizo hai. Na ukiangalia maana ya repentance ni turning away, ni kugeuka. Turning to the opposite direction. Yaani, kama nilikuwa naangalia hivi, nikifanya kazi ambazo haziko hai, ninaacha hizo kazi zisizo hai, ninageuka, ninaingia katika kazi zilizo hai. Kutubu, repentance. Hawezi niambia umetubu na ulikuwa mwizi na bado unaiba. Hawezi niambia umetubu, ulikuwa mlevi na bado unakunywa pombe. Hawezi niambia umetubu, ulikuwa msherati na bado unafanya usherati. Na sijasema hizo ndio dhambi peke yake. Ni mifano nuna napeana. Dhambi ni mingi. Kwa hivyo, mafunzo ya kwanza ya Kikristo, na nafikiri pia ni vizuri tusome ili tuweze kuelewa hizo kazi ambazo haziko hai ama zimekufa ni kazi gani. Hebu tuangalie katika Biblia zetu Waefeso sura ya 2 mstari wa 1. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, na pia tutasoma Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Ephesians chapter 2 verse 1. Biblia inasema hivi. Sikia, tukielezewa sasa hizi kazi ambazo haziko hai ama kazi ambazo zimekufa ni kazi gani? Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sikia, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa hapo unaona tunaelezewa hawa watu wa Efeso walikuwa naambiwa walikuwa wamekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zao. Kwa hivyo wacha tuunganishe pia na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja na yeye, akiisha kutusamehe makosa yetu. Umeona? Biblia inatuonyesha vizuri hii kifo ama haya mambo yasiyo hai ni mambo yapi? Ni mambo ambayo tumesoma ni makosa na dhambi. Trespasses and sins. Kwa hivyo wakati wa Waebrania tunaambiwa ya kwamba jambo la kwanza la msingi wa mambo ama mafunzo ya Kristo ni kutubu
ama kugeuka kutoka kwa kazi ambazo zimekufa, ambazo Biblia inatuelezea kwamba ni dhambi na makosa. Kwa hivyo wakati Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza la mafunzo ya kimsingi kuhusu Kristo ni kugeuka na kuachana na kazi za makosa na kuachana na dhambi. Jambo la kwanza. Je, wewe ambaye unasema umeokoka, wewe ambaye unaenda kanisani ama kwa dini na dhehebu, na unasema ya kwamba mimi ni wa hili kanisa, mimi ni wa hili dhehebu, hata kuna wale watu wanasema ni wafuasi wa mtu binafsi. Swali langu ni je, ukijiangalia kuhusiana na kutubu kutokana na kazi zilizokufa ambazo ni dhambi na makosa mbele zake Mungu, uliambiwa kuhusu hilo? Ama bado uko kanisani, uko katika dini, uko katika dhehebu, ama we ni mfuasi wa mtu binafsi na bado unaendelea katika dhambi na makosa? Na tumeona katika Waefeso sura ya 2, Biblia inatuambia kwamba mulikuwa mmekufa katika dhambi na makosa yenu. Kufa kiroho. Mtu ambaye anaendelea na dhambi na makosa, neno la Mungu linasema ya kwamba huyo mtu amekufa kiroho. Kwa hivyo bila shaka kuna watu wengi wanasema wameokoka, wanasema ni Wakristo, wako katika makanisa, wako katika mashirika, wako katika vikundi vya kidini, wako katika madhehebu, ni wafuasi wa watu binafsi, lakini ni wafu kiroho. Na tumesoma katika Wakolosai tukaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu alipa hao watu hai kupitia kwa kuwasamehe dhambi zao. Ndio. Unajua, mtu ambaye alikuwa ni mfu ama amekufa katika dhambi na makosa yake, akigeuka, akitubu, aachane na dhambi na makosa yake, aingie katika haki na utakatifu wa Mungu, jinsi ambavyo tumeona katika Wakolosai, yule ambaye alikuwa amekufa kwa dhambi na makosa, tumeona ya kwamba Yesu anampa uhai kwa kumsamehe dhambi zake. Na sasa hapa ndio kuungama ama confession inaingilia. Unatubu, hakika sijakuwa nikifanya mambo yaliyo haki mbele zake Mungu, nimeachana naye, nimekuja upande huu mwingine. Unaungama, una confess your sins to Christ, naye Kristo anakusamehea dhambi zako. Wewe ambaye ulikuwa mfu kiroho katika dhambi zako, unapewa uhai na Kristo kupitia kwa kukusamehe na kukutakasa kutokana na dhambi zako, na anakuona kama yule ambaye hajawahi tenda dhambi, sababu zinaoshwa na zinaisha. Je, umewahi sikia hilo? Umewahi funzwa hilo? Ulipokuwa ukiokoka, ulisikia maneno kama hayo?
Ama ni nini ilikusukuma kwenda kanisani mahali unapoenda? Je, umewekewa msingi wa Kikristo? Na ndio sababu unaona watu wako katika makanisa, watu wako katika dini, watu wako katika dhehebu, watu wanasema ni wafuasi wa watu binafsi, lakini hakuna tofauti na watu ambao hawaendi makanisani. Kuna wengi hata wakitoka kanisani leo wataingia katika sehemu za burudani. Kuna mwingine hata akiwa kanisani saa hii anaangalia mchungaji atamaliza saa ngapi, aende pengine, na anaweza kuwa ni bibi ama bwana ya mtu, na awe kuna mtu anaenda kukutana naye baada ya kanisa. Ama kuna mwingine ako kanisani leo na sadaka ama fungu ama matoleo ambayo atatoa ameyapata kwa njia ya ufisadi ama wizi ama ukahaba, na njia ambazo ni dhambi mbele zake Mungu. Hakuna tofauti, sababu hakuna msingi uliwekwa wa Kikristo. Sababu ukiwa unawekewa huu msingi wa kuachana na dhambi na makosa na kuungama dhambi zako kwake Kristo, sababu unaamini ya kwamba ni dhabihu ya ondoleo la dhambi, anakusamehe na unaamini ya kwamba umesamehewa na umetakaswa na umeoshwa, hauwezi rudi tena kwa uchafu. Lakini kama hujaambiwa wewe ni mchafu na unafaa uoshwe, na njia ya kuoshwa ni hii, na umeoshwa na umekuwa msafi, utaishi tu kwa uchafu ukijiambia umeokoka, ukitambuliwa kwa kanisa sababu wewe ndiye mtoaji mkubwa, na ni matoleo ambayo ni chukizo mbele zake Mungu. Jambo la kwanza la msingi wa Kikristo ni kutubu kutokana na kazi ambazo zimekufa, kazi ambazo haziko hai. Ni kugeuka na kuachana na dhambi na makosa na kuingia katika kutenda haki mbele zake Mungu, na kumtambua Yesu Kristo kama dhabihu ya ondoleo la dhambi, na kuungama makosa na dhambi zako mbele zake, ndiye akutakase, na unaamini ya kwamba umetakaswa na umekuwa kiumbe kipya katika Kristo. Na usikue kama mbwa ambaye anatapika na anarudia matapiko yake. Unajua, injili na mafunzo ambayo yanafunzwa wakati huu yamekuwa kama marketing. Munaongeleshwa kama customers, ati msipotee. Na unajua shida iko wapi? Ni sababu watu wengi ambao wanajiita wahubiri na wahudumu wameweka tumaini lao kwa watu, ya kwamba sasa hawa na ndio wananitoleanga ndio nilipe nyumba, nikule, nisomeshe watoto. Nikiwaambia mambo ambayo itawaudhi, watatoroka ama wakose kutoa, na nitaangamia. Biblia nayo inatuambia kwamba aliyelaaniwa ni yule ambaye anaweka tumaini lake kwa mwanadamu. Ambia watu ukweli, wape msingi wa kweli wa mafunzo ya Kikristo. Wakubali ama wakubali, hiyo sio shida yako. Hii kazi iko na mwenyewe, ni kazi ya Mungu. Hatukuitwa kujaza watu makanisani, na ni vyema kujaza watu katika makanisa. Tuliitwa kufanya watu wawe wafuasi wake Yesu Kristo.
Tunaweza kuwa tunahubiri na kufunza venye tunafunza hapa, na watu waingii ndani ya kanisa, lakini sababu neno la Mungu ni mbegu. Sababu kuna watu wanatusikia kama karibu kilomita 1 mzunguko. Haya maneno tunasema ni mbegu ambaye tunapanda katika mioyo yao, naye Mungu ataihuisha, ataifanya imee, ataifanya yote na ilete mazao, hata kama huyo mtu atakuja kushiriki hapa. Lakini itakuwa nimefanya kazi ya Mungu, sababu nimefanya mtu ambaye hakuwa muumini na mfuasi wake Kristo, amekuwa muumini na mfuasi wake. Hiyo ndio tumeitiwa, hiyo ndio tumeitiwa. Lakini sasa wewe unaangalia, unaona mtu fulani biashara anayofanya ni kinyume na sheria za nchi, ni kinyume na maadili ya kijamii, na ni kinyume na neno la Mungu. Na sababu unaona huyo mtu ni mtoaji sana, hauwezi ongea kumuhusu. Na sio kuongea kumuhusu, ukiona neno la Mungu linaenda kumuguza, unapinduka, unapiga kona. Weka tumaini lako katika Mungu aliyekuita, kama kweli yeye ndiye amekuita. Sababu kuna wengi wanasema wameitwa na hajaitwa. Jambo la kwanza la msingi wa mafunzo ya Yesu Kristo ni kugeuka. Ni kugeuka na kutokana na kazi zilizokufa, kutokana na kazi zilizo samahani. Samahani, wacheni tuendelee. Jambo la kwanza la msingi kuhusu mafunzo ya Kristo ni kugeuka, kutubu kutokana na dhambi na makosa. Jambo la pili, turudi sasa katika Wahebrania sura ya 6, sehemu ya pili ya mstari wa kwanza. Hapo mbele tu, kuzitubia kazi zisizo na uhai. Sasa jambo la pili la msingi wa mafunzo ya Kristo ni kuwa na imani kwa Mungu. Kuwa na imani kwa Mungu. Na hapa ningetaka niseme hivi. Biblia, Mungu mwenyewe anatambua uwepo wa miungu wengine ambaye Biblia ya Kizungu inawaandika kwa
G ndogo, small g. Mungu anatambua uwepo wa miungu wengine na pia miungu ya sanamu. Anatambua katika Biblia. Sasa wakati hapa tunaambua kuhusu imani katika Mungu, Biblia inaongea kuhusu Mungu wa Biblia. Mungu ambaye tunaona kutoka kitabu cha Mwanzo, ambaye Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu tunayeambiwa kuhusu imani kwake. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na unajua hapa ni vizuri kusema ya kwamba kuna mbingu moja na kuna nchi moja. One heaven, one earth. Na ukweli ni kuwa kuna imani tofauti tofauti, wanaamini miungu tofauti. Lakini katika hiyo miungu yote ambayo watu wana imani kwake, Mungu mmoja pekee ndiye wa kweli, yule aliyeumba mbingu na nchi. Sababu hawezi niambia ati Mungu wa kweli alishirikiana na miungu wengine waumbe mbingu na nchi. No. Aliumba peke yake. Na pia kuna mahali katika Biblia Mungu anasema ya kwamba hawezi shiriki ama kugawana utukufu wake na mwingine. Hawezi. Kwa hivyo kazi ambazo Mungu alizifanya peke yake kama Mungu. Hakuhusisha Mungu mwingine. Na sasa wakati tunaongea kuhusu Mungu wa Biblia, ni Mungu ambaye aliambia Abrahamu, mimi ndiye I am. Akakuja pia akaongea na Musa akamwambia I am who I am. Na pia akasema ya kwamba jina lake milele na milele litakuwa Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu imani kwa Mungu, tunaongea kuhusu huyu Mungu. Huyu Mungu ambaye anajitambulisha kwetu kama Baba, yani kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye tunayeongea kuhusu imani kwake. Huyo ambaye anajidhihirisha kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakati alikuja hapa ulimwenguni kama Yesu Kristo, alikuja kama mwana. Sasa tunaongea kuhusu Mungu ambaye alijidhihirisha katika mwili kama Yesu Kristo.
Hata tulisoma katika hiki kitabu cha Waebrania tukaona ya kwamba Yesu ni dhihirisho la Mungu katika mwili. Huyo ndiye Mungu tunaongea kuhusu. Mungu ambaye alikuja na akaishi miongoni mwa wanadamu kama wanadamu, akiwa Yesu Kristo. Huyo ndiye tunayenena juu yake. Huyu Mungu ambaye ukisoma katika Injili ya Yohana, kuna mahali Yesu aliambia wanafunzi wake ataenda, atatoka hapa ulimwenguni, lakini akawaambia wasiogope, sababu yeye Mwana na Baba watakuja na wataishi ndani ya waumini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Imani katika Mungu. Huyo Mungu ambaye akiwa moja hivi amejidhihirisha kwetu kwa njia tatu, ili tuweze kumuelewa na kumfahamu zaidi. Amejidhihirisha kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu. Na sio miungu watatu tofauti, ni Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha kwetu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Je, we unaamini Mungu gani? Unajua kuna watu wanasema tu Mungu Mungu Mungu, lakini hawajui ni Mungu mgani. Huyo ndiye Mungu tunayeongea kuhusu. Hebu tuende katika Waebrania sura ya 11 tuelezewe imani kwake Mungu inakuwa namna gani. Sababu unajua mara mingi watu wamejaribu kuelezea neno la Mungu wakitumia mawazo yao wenyewe ama wakitumia mapito yao wenyewe. Wanakosa kuelezea kupitia kwa neno lake Mungu. Hebrews chapter 11. Tusikie imani, sababu tumeshajua ni Mungu mgani. Sasa tusikie imani ni nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Jambo moja. Jambo la pili ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na tukiendelea kwa mstari wa pili unasema hivi: maana kwa hiyo, yani imani, wazee walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa na neno la Mungu, hata vitu visivyoonekana havikufanywa. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Imani kuhusu Mungu inaelezewa hivyo. Na mstari wa kwanza ni muhimu sana. Anasema ya kwamba ama imani iko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani. Na unaona mambo ambayo yanatarajiwa hayajafanyika. Hata kuna mahali nisoma kwa Biblia ikisema ya kwamba yale ambaye mambo ambayo tumeshaona ama tumeshakuwa nayo sio tumaini tena. Tunatumaini kwa yale mambo ambaye hatujayapata ama hatujapokea. Sasa hapa imani kwake huyu Mungu wa Biblia ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo ambayo huyu Mungu
amesema yatakuja kuwa na hakika ya kwamba Yesu Kristo alisema atalikujia kanisa. Sina shaka, sababu nina imani katika Mungu. Alisema atalikujia kanisa. Sina hakika atalikujia, hata kama nitakufa kabla hajalikujia, uhakika ni kuwa atalikujia kwa wakati ambao amepanga yeye mwenyewe. Ameahidi ya kwamba tutakuwa pamoja naye milele na milele katika Yerusalemu mpya itakayotoka katika mbingu mpya. Baadhi ya mambo ambaye Mungu ameahidi. Kama una imani kwake Mungu, mambo yote ambaye amesema yatakuja kufanyika, mambo ambaye ametuahidi, hauna budi kuyaamini yote 100%. Kama unaamini Mungu, wewe hauwezi ambiwa neno kuhusu Biblia uanze kusema ni kweli lakini bishop wetu anasemanga. Ni kweli lakini kanisani kwetu tunasemanga. Unasikia mtu akisema ana imani katika Mungu na anasema hawaokoki. Hauna imani katika Mungu. Sababu tumeona kuwa na imani ni kuwa kiwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na ni yote, sio baadhi, yote. Sehemu ya pili ni kuwa na bayana ya mambo yasiyoonekana. Mfano mzuri, mimi nina hakika na sina shaka nimeokoka. Nimeokoka. Lakini wokovu siwezi nikakuonyesha ndio huyu. Jambo lingine, nina uhakika, sina shaka ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anadumu ndani yangu. Siwezi nikakuonyesha Roho Mtakatifu ndio huyu, lakini sina shaka ya kwamba anaishi ndani yangu, sababu nina imani. Na alisema ya kwamba hata Yesu, nafikiri waraka wa Yohana 3 mstari wa 30, waraka wa Yohana 7 mstari wa 37 na 39. Ni vizuri tuone ili tuweze kuona kuhusu Roho Mtakatifu. John, the Gospel of John, the Gospel according to John, chapter 7, verse 37 to 39. Injili kulingana na Yohana, sura ya 7, mstari wa 31, mstari wa 37 hadi 39. Biblia inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile Bwana, ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana bado alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yesu Kristo akiongea, akipeana mfano wake mwenyewe akisema, kutoka kwa mbavu zake kutatiririka chemichemi za maji ya uzima. Na maelezo tumeona ya kwamba alikuwa anaongea kuhusu Roho Mtakatifu ambaye wale wanaomwamini watapokea. Na Biblia imesema ya kwamba huo wakati Roho Mtakatifu hakuwa ameachiliwa, sababu Yesu hakuwa ametukuzwa, hakuwa amepokelewa katika utukufu. Lakini nyakati ambazo tunaishi, Yesu alishapokelewa katika utukufu. Hivyo basi, sababu mimi ninamwamini hakika na ni mfuasi wake, hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ninaye, anadumu ndani yangu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kutoka kwake Mungu. Ni baana ya mambo yasiyoonekana. Mimi sijaona Yesu Kristo na macho, sijaona Roho Mtakatifu na macho, sijaona Mungu na macho, lakini sina shaka ya kwamba Mungu yuko. Sina shaka ya kwamba Yesu alikuja na akadumu na akahudumu katika ulimwengu, na akarudi katika utukufu, na akarudi na anaishi ndani ya waumini kama Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na sio hayo tu, kuna mambo mengi sana Biblia imeongea ambayo hayaonekani. Na tuna ubayana yake, yaani tunaishi ni kama tunayaona, kama tunayashika, hata kama hatuyaoni. Ninaamini nina uzima wa milele katika Kristo, nikiendelea katika imani. Kama atakuja kulichukua kanisa kama bado niko hai, hata kama nitakufa nikiwa katika Kristo, kabla hajalichukua kanisa, jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima, na nina uzima wa milele katika Kristo Yesu. Imani kwake Mungu. Kwa hivyo hapa imani sana sana ni kwa mambo ambayo hayaonekani na mambo ambayo yanakuja, mambo ambayo tuko nayo tayari. Haya sio tumaini tena, sababu tuko naye tayari, na Mungu ameyaweka hivyo ndio imani yetu iwe hai. Kwa mfano, mtu ambaye alikuwa naomba, pengine mtoto wake amemaliza shule ya upili, alikuwa naomba ingie chuo kikuu, ama amemaliza shule ya msingi, alikuwa naomba na anatarajia ingie shule ya upili. Kama tayari ameingia, hiyo sio tumaini tena.
sababu yale ambayo ulikuwa naamini na kutarajia yameshafanyika. Lakini kama bado haijatimia, bado ni tumaini, bado ni tumaini. Kwa hivyo hiyo ndio imani katika Mungu. Na katika huo mstari wa 3 wa Ibrania sura ya 11 inasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa na neno la Mungu, na vile vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tunaona imani wenye inaelezewa. Hii dunia tunaamini iliumbwa, lakini hatukuona ikiumbwa na Mungu. Na pia inaendelea kuelezea kwamba imani ni kuamini ya kwamba hivi vitu ambavyo tunaona Mungu aliumba, aliviumba kutoka kwa vitu ambavyo havikuwa. Imani katika Mungu. Anashukuru Mungu sababu ya umbali ambao tumefika, na mpaka wakati mwingine, Mungu na atubariki. Tubarikiwe sana.